Wezoni. Eh? Unaniitikia hivyo kama nani? Na simba na masimba Pita hapa uoshe hizo vyombo zenye ziko kwa sink. Kana hu. Kana hu. Kana ushamba. Sasa huyo ni mama anakuja. Nipe remote. Ah, mam ni nini? Siungoje. Hata hiyo nini haijaanza. Utanipea hiyo remote ama utanipea? Ngoja 5 minutes alafu nakupea. 5 minutes gani na umekuwa ukiwatch hapa the whole day? Sasa kilele ya nini? Nakupea ya. Unanipea kitu gani? Wewe ndiye ulinunua hii TV? Ama ni mimi? Obvious ni wewe. Sasa mbona unataka tunganganie remote wakati mimi pia nataka kuitumia? Sikungangana. Wewe ndiye umekuja na kelele mingi. Oh, kelele? Ngoja ni kuonyeshe. Many months later. Hey dad. Umechukua number plate ya hiyo tingatinga. Tingatinga gani kijana? Kaniweka. Umekula Christmas mara ngapi? 20 times. 20. Yani huu mwisi yako na kichwa ngumu aje. Hold hii defense kwa chenifanyie majambo usiku.